Mheshimiwa mbunge wa
ndogo jimbo la Mbogwe, Mheshimiwa Henry Maganga, bila kumsahau Mheshimiwa diwani wa kata ya Lulembela, Mheshimiwa Deus Liankando, wapi mwenyekiti wa kijiji, Mheshimiwa Maisha Magina. Sasa ni zamu ya kamati ya maandalizi ya sherehe. Kwanza na mwenyekiti Masanywa, na mhala Masanywa wana Mawete, wapi Athumani Masasila, huyu ni katibu wa kamati. Halo Kinasa wana Msukuma, Kino Sadiki Muhaya, bila kusahau mwenyekiti wa vinywaji Soni Kengwa, pamoja numa jimwa na Nkengwa. Alo singe pyanu nzalia pya wazeba mwana Nkengwa. Nange jela sanu manyamweli, pamoja numa salu ba mwana Nkengwa pya wena wo. Nadungu iba kumanya kenda pyanu namula mwana Nkengwa. Wapi Sabuda Nkingwa, wapi watoto wa Mr. Ferguson, bana Mahataya Nhale. Tutanza na Simoni, bila kumsahau Justini, Lucia Ferguson, pamoja na Justina Ferguson. Wapi Halima pamoja na Averina, watoto wa Ferguson wote hao. Yaya Gatana Tenangwe Ibu Jacob mwana Ferguson, Baraka na Aroni, pamoja na Ndarami Pieno Manugwa, pyabe na oba na bango Ferguson. Bale yenga yenga pole, BTM Africa, kama kawaida yetu, wazee wa kazi kazi. Pyana wananze ngoruluba kikurugu wana Malaba na Lulembela, mwakaribishwa sana halenimo kwa Mr. Ferguson, mwaweja sana. Bona na bibi ya